mwalimu. Haya, haya, haya. Pigia mwalimu makofi. Haya. Good afternoon class, good afternoon class. Arambe. Arambe. UDA. UDA. Kasi ni kasi. Mimi mnanijua. Nyinyi mnanijua. Ningependa kusema kwamba tarehe 9 mwezi wa Agosti kura ya Kenya itakuwa kura ya kipekee. Kura ya mapinduzi. Kura ya kupigana na umaskini. Halo, zaidi itakuwa ni kura ya kuchagua rais wa kipekee ambaye atafanya kazi mzuri zaidi kuliko rais yeyote. Na huyo ni nani? Na huyo ni nani? Katika lempango ya bottom. Bottom. Kwenu nyinyi watu wa Embakasi, bottom up, watu waelewe. Ya kwanza ni kumaanisha kwamba ajira ya vijana itakuwa inapatikana. Na tena biashara itanawiri. Nikimalizia,